kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza, kuna alama kingine jitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo, unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana Gumzo. Sio kidogo. Ni kwere kweche. Wilfred Nyihita ni mwanarolia, ni mwanafunzi aliyesoma katika shule ya msingi Bitirio ambayo tuko hapa leo. Na kabla sijasema lingine lolote, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya katika shule hii. Kama hali halisi inavyoonekana, majengo yamechakaa sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaona kuna majengo ambayo yamejengwa mapya kutokana na fedha ambazo zimetolewa na serikali. Lakini kwa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, na kama mwanafunzi niliyesoma katika shule hii, nilipofika mahala hapa nilikuta uchakavu wa majengo yaliyonifundisha zile KK 3. Kusoma, kuhesabu na kuandika. Niliumia sana kama mzalendo. Kwa hiyo leo niko hapa ikiwa ni sehemu ya kuona, kwanza kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia kuona kwamba nirudishe fadhila kwa kijiji changu na shule ambayo iliweza kunifundisha kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Hapa ndipo nilipojenga ile misingi saba. Kwa misingi hiyo ilinipa mwanga wa kutosha wa kuweza kujua vitu vingi vya duniani. Kwa hiyo kama nilipata mwanga huu, na kama mwanga huu umenisaidia mpaka hapa nilipo, basi nimeona nirudi kurudisha fadhila kwa kijiji hiki, kwa shule hii na kwa walezi wangu, na hata pia kwa sababu mie nasa ni mzazi kwa watoto wangu ambao wanaendelea kujifunza mahali hapa. Kazi yake mahali hapa. Nimewaambia wengine bado wanakuja, niseme nisiseme? DJ. Nah.